How to count 10 to 100 in Swahili. Kumi, ishirini, thelathini, arobaini, hamsini, sitini, sabini, themanini, tisini, mia moja. When someone is speaking very fast, you'll hear kumi, ishirini, salasini, arobaini, hamsini, sitini, sabini, themanini, tisaini, mia moja, or mia. When you want to say how many shillings you have in Swahili, so we start with shilingi and then you say the amount. For example, if I have 30 shillings, I'll say mimi nina shilingi salasini, mimi nina shilingi arobaini. Kwa hiyo shilingi inaanza kisha kiasi. Mfano, mimi nina shilingi hamsini, mimi nina shilingi arobaini, mimi nina shilingi mia moja. Shilingi mia moja. Wewe hapo una shilingi ngapi kwa Kiswahili? Usisahau kupenda na kufuata masomo ya lugha ya Kiswahili hapa YouTube na Instagram Swahili with Mariana. Asante, kwa heri, tunaonana tena baadaye.